unaanza kuvuruga katika akili yako ndugu yangu. Najua mapenzi ni mazito. Kila mtu anampenda mtu wake kwa imani yake, umeelewa? Lakini usivuruge namna hiyo mwanangu. Mimi narudishaje wewe mkeo sasa? Wapi na wapi sasa mwanangu? Babu, sikia nikwambie kitu. Nishabembeza sana, nishachoka. Na kubembeza kila siku na kubembeza wewe nani mwanangu? Mimi nakubembeza wewe afu siku wewe. Sasa mwanangu, kama mama kausha hivyo hivyo. Na mimi sikuombi tena samani. Sikuombi tena simtumi mtu wote. Umeelewa vizuri? Tutaishi kama mbwa tu, poa. Alafu hizo dhamira yako unataka kuifanya ifanye afu tuone yani. Mimi sio mtoto wangu, mtu Rufiji mwanangu, mtu mtengeleko mimi. Umeelewa? Mimi mtengeleko ile. Kama unajua kuloga hivi na loga hivi mzee. Hapa bwana, huwezi kuwa na ugomvi na mimi. Abadani asilani. Tutaelewana kufa na kuzikana. Lakini sio mambo ya kila siku 300 tunazungushana bwana. Mimi kuna mtu mmoja aliniambia hakuna watu wanaopata faida kama wale wenye nyumba wanaojenga majumba mazuri yale apartment kodi 300, 800, 500, 200, lakini sisi tuliojenga vibanda huko Uswahirini vichochoroni huko kodi shilingi 30,000, 180,000 ya miezi 6. Mtu anakuzungurusha mwaka mzima. Sasa unajiuliza 30,000 lakini pia bado nanga inapaa. Mimi nitaibomoa pale nitengeneze chumba kimoja master choo na jiko. Nyumba nzima niliuonja lote natengeneza chumba kimoja, tunatafuta mtu akunilipa 800,000 kwa mwezi. Tena hiyo pesa nimeitoa kwa roho pande. Nimehangaika kulikuli, usione nimetoa simple. Unaonekana. Imeniuma. Nimehangaika kwa sababu tu kutaka kuuziba mdomo wako. Maana yake silali. Nakosa amani muda wote, mara masimu tu niletee langu. Ndio maana nimekuletea hiyo. Lakini tu nimetaka niifanye moyo wako uwe na furaha. Tuachane nayo. Mimi mwenzako nina shida. Na hii shida nimekaa nimefikiria hakuna kuweza kunisaidia zaidi yako. Nadhani unamfahamu yule rafiki yangu yule aliyetokea Mwanza, yule mweusi kuliko kwa Yambo. Yule wa Chato? Yule. Yule bwana mkubwa mimi sasa hivi tumegombana. Chanzo cha kugombana nilimtumikisha kazi mimi. Unaelewa? Lakini nikachelewa kumpa kiasi chake cha pesa. Kana nyumbani kwake mkeo amefariki. Ananiambia mimi ndo nimemuua. Yaani mtaa mzima hapa anatangaza kwamba bana chumvi nyingi ndo chanzo cha kufariki kwa mke wangu. Sasa mimi najisikia roho inaniuma. Mimi binadamu, afu ngami ni mstaarabu, wanapoongea vile ananichafua, jina langu linachafuka. Nikasema huyu nikimfuata mimi tutakuja kupigana. Kwa sababu bado ana hasira na mimi. Nikasema lazima nimtafute mtu mwenye hekima zake, busara, aweze kumfuata kwenda kumwambia bwana mkubwa anakuomba samahani kwa kile ambacho kimetokea. Na mtu mwenyewe nimekuona wewe kwa sababu unaonekana una sura ya kibusara. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo nakuomba ndugu yangu unisaidie kwenye hilo. Malizia tu kama umeniona nina sura ya kike. Basi hapo hakuna shida, unanitumia kama mshenga hapo. Yaani mshenga mie muolewaji weje. Tufanye labda kama vile labda Mungu aoe Masepetu. Mbwa Masepetu salipotea yule. Alafu mtasema akatangaza atakayemuona anampa milioni 1. Kwa hiyo mie ndo Wema Sepetu mbwa wewe. Yaani mimi ndo Wema Sepetu, wewe ndo mbwa sasa nakutafutia hapo mzima. Si unajuaga shughuli za yule mbwa Si baya, hakuna tatizo, mimi nitamapproach, nitazungumza naye. Yaani tafsiri yake ni kwamba kama utaweza kuzungumza naye vizuri, mimi nakupa shilingi 50,000 zawadi. Sasa hiyo 50,000 nije kodi yenyewe nimeipokea tu nusu mkate. Mimi nakudai madeni mangapi wewe? Nije hiyo 50,000. Nipe hiyo 50,000 yangu ili mradi wewe utakuwa umelipa kodi ya miezi 7. Nipe hiyo hela basi. Hebu nipe hiyo 50,000 kwanza afu tuelewane. Hebu sikiliza bwana. Hapana, bwana umesema una shilingi 50,000. Nipe hiyo 50,000 sasa hivi. Mimi nimekwambia vipi? Ukifanya hiyo kazi nakupa shilingi 50,000. Na sio kama ninayo hapa. Usete tamaa, usete mchongo wa tamaa. Ushanielewa vizuri? Ngingiringa, ni papo kwa papo. Nataka hela yangu bwana. Nipe hiyo 50,000 sasa hivi bwana. Usiniambie mambo hayo bwana wewe. Sikiliza basi nikwambie kitu kimoja. Sinayo hapa. Hiyo hela nayo Asmani Mtinda. Na mimi soko nimemwambia mtu Mtinda kutumia hiyo hela kaniambia kutumia jioni. Kwa hiyo fanya hilo jambo nakugea mimi jioni 50,000. Jishikilie mwanangu, mtoto wa kiume. Wewe mimi sio mtoto wa kiume, mimi ni baba. Kwani utoto nishavuka mie baba. Sawa, baba mwenye mwanya. Baba mwenye mwanya na watoto wake, baba wa kiume. Mwenye uwazi. Sawa. Watoto 10, kila mtoto na mama yake. Leo nafikiri nina mchezo. Mimi ni product, ni kiwanda. Nikiamua kuzalisha nazalisha kweli. Wewe sio mtu na watoto 10, watoto wote mama mmoja. Zalisha, msiba wako je wapi? Kila mwanamke aje na ndugu zake. Si unaonekana msiba wa mtu maarufu. Ndugu huyu. Kaka ninipa huyu. Kama ingekuwa mambo ya BASATA, mtu kwenda kufungiwa. Ndio maneno makali. Kijana wangu, kuna habari nimezisikia nikaona sisi kama watu wazima
panapotokea ikhtilafu lazima tuziweke sawa, kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya kuwarekebisha vijana wetu. Kuna mambo sio mazuri. Wewe na bwana Chumvi Nyingi ni marafiki wa miaka mingi, mmesoma wote, mkua wote, lakini mmetofautiana, ni vitu vya kawaida ya kifamilia kugombana, lakini mkigombana tunatakiwa sisi watu wazima tuwaeke sawa. Kwa nimekwambia bwana, hebu malizeni tofauti zenu. Mwe kama zamani, muendelee kushirikiana. Aliyopita si ndwele, tugange mapya sasa. Sikiza kaka, nikwambie. Mimi ninakuheshimu sana. Hata mimi nakuheshimu. Siwezi kumsamehe Chumvi Nyingi. Ila kama unataka nimsamehe Chumvi Nyingi, kamwambia arudishe uhai wa mke wangu.